وكيلك دمر كاسما ملك مانديرا يا بوقتي قار كميدا بيرها مجالا مانديرا ويسامي سيف تهدا وبيغداوى قار كميدا بيرلي ذا بريغا مانديرا ايا وغورين وكيلك دمر كاوغور بحيي خسارها سوغاري وحاينت المامين ان دمان دلجي وبيرنا اي كالتاغين بيها اسلامر كان اي خسارين ملايين شلين باونونا نكاريبو هكا 35 iko watermelon, iko kitungu, iko mahindi, iko spinach, iko bilibili, iko maharawe, iko vitu mingi. Na karibu, hii shamba inakaribia karibu milioni moja hasara. Na kuanzia BB1 is from scheme, shamba ya serikali, hadi Burabor. Karibu shamba 1000 iko, imbaye wamehasarika karibu milioni 100 ama milioni 300. Kwa hivyo tunataka serikali watu angalie ofisi ya Women Rep, ofisi ya bunge, ofisi ya governor, ofisi ya rais. Ofisi ya rais kwa sababu imbeleni hatukuwa tunasaidiwa kwa sababu rais William Ruto ni alikuwa hasala, anaelewa maana ya hasala, atusaidie. Kama sisi shamba ile ya si skimi ile nyingine hata hakuna kitu sisi napata. Hii flood, najua watu ya mashamba kama napata simina, unaonesho kama maji na kuja, watu nasomea, sisi kama napata simina, hiyo kitu hata hawezi naenda kila siku maji. Sababu, kaunti yetu mwenyewe kama naingia sasa ni makashirini sasa. Sini mnayo? 15. Paka sahi maji kila siku namna hii. Sasa mainjini yetu kushaenda, hakuna mainjini, hakuna ile bombo ile kuweka madawa kutengeneza na mashamba yote, sisa kuna kitu nabaki. Hapa iko mfanya kasi kama, ya, kutoka boida pointi uwa mbaka hapa, iko shamba kama 45, mbaka hapo kwa poda ya Ethiopia, hapo kwa hapo. Sasa, kila siku sisi iko na mnai, sisa wezi ona hata serikali, county commissioner iko Mandera ya mwenyewe kama hata ni imbia, nataka yeye natembelea na angalie mambo ya maji kitu gani natoka hapo ndani yeye mwenyewe na olea sisi watu wa county mwenyewe kama nafata sisi. Sorry. Na kila siku sisi napiga picha tu. Danka kale Umul Khair Qasim wakiilka haweenka ismaamulka ayaa tilmaamtay in ilaa iyo 35 beer oo ku yaalo gudahaan ismaamulka ay saameysay fatahada waxa ayna carabka ku dhufatay in fariinta khasaaraha soo gaaray beeralayda ay kala hadli doonto masuuliyiinta kale si wax loola qabto beeralayda. Maanta waxaan soo booqday beeralayda Mandera East 35 beeralay oo floods ka isaameysay fatahada wixii usoo go'i lahaana ka khasaareen. Marka insha Allah anigoo ah libaanadooda waxaan ku dadaalaya insha Allah in complaintkooda meel inta ka fog aan gaarsiiyo si lagu kaalmeyn lahaana aan ka shaqeyna insha Allah, iyagoo dareemaya in wax weyn loo qabanin, taasna aan gacan ku siinayo. Runtii dhinaca beeraha iyo aad uma fiirino, wax walbana adduunkan hadda wuxuu u socdaa agriculture, climate change-ka saameyntiisaan haysaa hadda. Marka insha Allah wixii tabar ah ku dadaalayna insha Allah waan soo suubin doonaa anagu dowlad ahaan, county government ha ahaato iyo national government-ba insha Allah. Cabdi Qafaar Cumar Ibraahim Cabdi Qafaar Habi warbaahinta Istaa ismaamulka Mandera.